Ni usiku wa kusalimia marafiki na ni usiku ambapo nitawaombea marafiki. Wakati huu unapoenda kulala, kupumzika. Kwa kweli sijui unaenda kupumzika ukiwa na hali gani. Wengine unaweza ukawa na furaha kama mimi, lakini wengine kwa kweli umepata huzuni kabisa. Kwa kweli mimi naungana nawe kwa upendo wa pekee, maana wewe ni rafiki yangu. Kwa kweli wewe ni rafiki yangu. Kwa nini wewe ni rafiki yangu? Ninakumbuka nilipokuwa chini, wewe ulinitia moyo. Ninakumbuka wakati wote umekuwa pamoja nami niko pamoja nawe. Sasa kwa wakati huu, wengine siwajui kabisa, lakini nakutana nao, wako Facebook, wako Instagram, wako Twitter, wako sehemu mbalimbali. Wengine Mungu amenikutanisha nao kupitia mtu mwingine tu, lakini huyu ndiye mtumishi wa Mungu Amos. Mimi nakupenda sana, maana wewe ni rafiki yangu. Na kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, nitakwambia jambo moja tu, kwamba mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu, mtumainie Mungu, mtumainie Mungu. Mtumainie Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Hiyo ni kitabu cha Mithali 3:5. Ukimtegemea Mungu, rafiki yangu, kwa kweli urafiki wetu utakuwa na maana rafiki yako huyu anamtegemea Mungu. Kwa kuwa anamtegemea Mungu, anataka aombe Mungu kwa ajili yako. Sasa turudi kwenye kanuni. Kwa kuwa wewe rafiki yangu, patanisha mdomo unachosema, patanisha na kilichoko kwenye moyo. Alafu sema hivi: nafsi yangu tulia, nafsi yangu tulia, nafsi yangu tulia. Nafsi yako itatulia. Alafu rudia mara 7. Yesu nishindie, wewe ni mshindi. Yesu nishindie, wewe ni mshindi. Kama kichwa kinauma, ukamate kichwa. Kama ni kifua, kamata. Sasa mimi nataka nikuombee ukiwa, popote unaposikia sauti hii, utakapoona wewe tamka hivyo hivyo wakati na kuombea. Baba yetu, leo nimekumbuka marafiki zangu. Kwa kuwa huyu ni rafiki yangu, namuombea neema yako, namuombea msamaha, namuombea baraka, namuombea amani. Sasa tunatamka ndani ya usiku huu. Yawezekana rafiki yangu huyu anaumwa, ana maumivu, ana huzuni. Baba, umpe furaha. Sasa kwa kuwa tunatamka Yesu nishindie, kama na maumivu yaishe, kama na uvimbe utoweke, kama na kitu chochote kinamsumbua kwenye maisha kiondoke.